Mwese mambo. Tia ndibadekwe. Iwa cha bantu wetu agana, bute batu agana. Mze chovula bachichanzi jia kubia haba sadja. Ebya! Simanga ina mchare, kasi chumageza mchare wangu. Ase! Wangi! Kukuwe se! Akati! Ili se! Nyenda kufaune se mambo wimula vila kuhu. Medi! Kisa kubu kizo jia kute gira. Mbadi nawe, banga dire na inga tumanya ni kuhu ye. Okuja kumudalagu wangi no nengeza buocho. Waitaji. Nze Pamela. Nalulungi. Owaka zipa. Sinaba kulaba kusente. Aitu damno kwa kusuri yangi. Na heba nagono umulezi nga chasi. Laba, laba, laba. Nawe sema zonzi bye zimala sege zeni na waro zitu zituliko zangi mazungu babu mazungu babu sasa mazungu